Tulia mboi, tulia. Shuka! Shuka! Kwani, kwani nefanyaje? Kwa ujuu nolifanya. Nini? Aftone, kisogea huko. Tuanza tu hivi. Uwasmi, uwasmi. Nene, dai uwe langu. Kuona kaza na wewe au sio? Kuona kama mnachafua mazingira au na wewe? Mimi ni mtu. Tuondoka mpaka na bajaji wenyewe. Sikia, wewe ushachukua jeu tembea. Naondoka na chupa. Tulia wewe, rudi hapa. Unaenda naye? Ule hapo chini nini? Kwani wewe unajui kama hiyo ni mkojo? Acha kuzingua sasa mkojo hapa hapa tuone. Sikiliza bwana. Wewe siku zote unajua hata rais wetu Magufuli anasema kabisa kwamba mazingira na usafi ndio ambao unatakiwa au sio? Acha chini. Mimi dawa za watu kama wewe mimi nazijua. Nazijua tulia dakika 0. Wewe unajua mpaka dakika mtuhumiwa. Ya wosi ndio mchafuzi mazingira? Hapana, leo wosi ndio sharobalo. Leo ndio mara ya kwanza. Sasa mimi nataka nikuoneshe action wenzako wote atakuwafundisha leo. Nenda hapa nafikia. Unaenda hapo. Tulia hapo. Toni. Jambo nimesaliwa sijawahi kufa hata siku moja. Unyoe kufa. Wosi sharobalo, wosi Masai. Ili hapa leo utalivae. Inanuka bana. Sasa wewe inanuka nini? Inanuka vibaya. Inanuka. Baba siwe kiasa ni. Kama inapendeza. Nipae. Imba mguu unajua. Wewe mjinga, wewe. Yaani mjinga, nani? Ni sina kama wimbe kwa sote masiara. Wewe ndio mbaka lekojo mtumio. Aya nataka uondoke kisharobalo na lokojo lako. Inanuka. Dundeka. Lakini inauma. Sio ndio fundisho kwa wenzenu.